Watumie muda huu vizuri. Waambie uwe wakili wa Injili. Unihudumie Bwana, ukutane na mahitaji yao katika neno lako. Kutana na mimi. Nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu Bwana, roho yangu yaona kiu. Sikia kumwomba Mungu, endelea kuomba. Nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu Bwana, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu.
Sema Bwana Yesu, ninakuomba ndani ya muda huu yafanyike mambo makubwa ya kiroho katika maisha yangu na wote wanaonitegemea. Ee Bwana, nguvu yako iwe juu yangu, uwezo wako uwe juu yangu, nikauishi ili kuzalia matunda ya fahari katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Neno la Mungu ambalo tumepewa leo ni kutoka kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 4 aya ya kwanza na ile ya 5. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 4 aya ya kwanza hata ile ya 5. Maneno ya Mungu yanasema, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayotajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishitaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo, ila nihukumuye mimi ni Bwana. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Amen. Wapendwa, neno hili tulilosoma linatanguliwa na wazo linalosema tunaitwa kuwa wakili, kuwa mawakili wa Mungu. Tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Mimi na wewe, Mungu ametuita tuwe mawakili wake. Wakili maana yake ni kushikilia kitu kwa niaba ya mwingine. Kuwa wakili ni kusimama katika vitu, katika muda, katika mali, katika huduma, katika maisha kwa niaba ya wengine. Wakili ni yule ambaye anasimama, ni yule ambaye anatunza, ni yule ambaye anasimamia mambo kwa niaba ya wengine. Tunaposema wakili wa Bwana, wakili wa Mungu, ni yule ambaye amewekwa kuwa msimamizi kwa mambo ya Mungu. Na ndio maana sentensi hii inayosema tumeitwa kuwa mawakili wa Mungu inatukumbusha na kutuambia kwamba sisi tumewekwa hapa duniani, tumewekwa katika hii dunia, umewekwa kwenye ile familia, umewekwa kwenye ile ofisi, umewekwa kwenye lile shamba. Wewe ni wakili wa Mungu katika hilo eneo. Umewekwa kwenye kwaya, umewekwa kwenye vyombo, umewekwa kwenye chakula. Wewe ni wakili wa Mungu katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba sisi hatukuja na chochote hapa duniani. Na natamani uelewe kwamba kile ulicho nacho sio cha kwako, umepewa na Mungu kwa upendo wake ukisimamia. Ukisoma Mwanzo sura ya 1 aya ya 27 mpaka ya 30,
Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni nani hapa anaweza akasimama akajivunia akasema hii pua ni ya kwangu? Ni nani anaweza akajisimama akajivunia akasema huu mkono ni wa kwangu? Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akamuumba mwanamke na mwanaume, akawabarikia, akawaambia mkaongezeke, mkazaane, mkatawale, mkamiliki, mkatiishi. Angalia hivi vitu Adamu alikuwa hana hata kimoja. Sasa angalia sura ya pili. Mungu anasema ule mstari, sura ya pili mstari wa 4 anasema na vyote havikuwepo mpaka pale alipomweka mwanadamu. Maana yake nini? Kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu aliumba kila kitu na akamkabidhi mwanadamu. Lakini Biblia inatuambia katika application, katika uhalisia sasa anasema vyote havikuwepo, akamweka mwanadamu. Alipomweka kwa mavumbi ya ardhi, ndipo Biblia inasema akaagiza vikawepo mimea, ikawepo wanyama. Ule mstari wa 20 anasema akampelekea Adamu, akamwambia vipe majina. Nani amemtengeneza ng'ombe? Nani amemtengeneza paka? Hata Adamu hakutengeneza. Hata Adamu hakumuumba njiwa, hakuumba mchicha, hata mbegu ya muhindi, hakuumba mahindi. Na ni hatari sasa hivi, sijui tunapoelekea. Wazee wetu wamefikisha miaka 70, Mungu akubariki. Sisi tunaomba sana neema tuweze kufika hata hiyo 45. Tunaomba sana. Na sisi wengine tunakaribia, Mungu aniwezeshe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni hatari. Sasa hivi unakula mahindi, unga, tena unaambiwa usikoboe, si ndio? Unaambiwa usikoboe, unakula, lakini lile hindi unalilima mara hii, hauruhusiwi kulirudia tena shambani. Sijui tumewaza, lakini enzi hizo tulikuwa tunaamka asubuhi, wazee wetu wanaamka mahindi yamejiotea shambani. Hindi refu kama mnazi, linatoa mahindi, tunaita mahindi ya kienyeji. Sasa hivi hamna. Mwanadamu anajitahidi, lakini anaharibu, hawi wakili wa Mungu. Mungu ametupa kila kitu, sisi ni mawakili. Tunapaswa kuvitunza, tunapaswa kuviongeza viongezeke, tunapaswa kuvitiisha vitusikie. Adamu akavipa majina, akasema wewe ni ng'ombe, wewe ni mbuzi. Tena jina la kwanza akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama zangu, ataitwa mwanamke. Jina la kwanza Adamu alitoa. Mimi nilisikia hapo watu wangejipigia makofi kwamba mimi ni wa kwanza kuitwa na Adamu. Bwana asifiwe. Hivi unaelewa? Hivi unadhani kwani Mungu aliposema apataye mke apata kitu chema naye ajipatia kibali mbele za Bwana alikosea? Fikiria hii sentence. Kiumbe wa kwanza Adamu kumuita alikuwa ni mwanamke. Hata yeye alishindwa kujiita. Na ndio maana wakati mwingine hatujielewi. Bwana asifiwe. Kweli wanaume wakati mwingine hatujielewi tunataka nini. Kwani uongo wanaume? Kwaya hatuendi, kanisani hatuendi, wapi hatuendi. Tukienda kule tukilalamika, mke wangu niombee. Tukipigwa kule niombee. Tukiishiwa sina hela, lakini jana ulizimwaga zote kwenye kreti ya 50. Hatuelewi, lakini tumepewa hiyo mamlaka, tumeshindwa kuwa mawakili. Lakini hata hivyo, na wale walioambiwa ni mifupa katika mifupa yao, nao wameshindwa kuwa mawakili. Bwana asifiwe. Umeshindwa kwa kusimamia, wewe ni mlinzi. Ukienda kanisani amsha nenda naye, wewe ni mlinzi. Kama wewe ni mlinzi msumbue. Twende. Ndugu zangu, sisi ni mawakili. Mwambie jirani yako wewe ni wakili wa Mungu. Hapa duniani haukuja na chochote. Yaani hatupasi hata kuringa. Usijivunie. Wala usijione unaweza, unajua. Hapana. Tulikuja hivyo hivyo. Ayubu anasema nilikuja hivyo
na nitarudi hivyo. Alijua kwamba hivi ni mali ya Mungu. Zaburi ya 24 Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Sisi tumepewa kuwa wasimamizi. Umepewa watoto, wasimamie, watunze, walee, walishe. Umepewa mke, umepewa mume, mtunze, mlishe, mvishe. Sasa wengine wanakuwa wachoyo. Na Yesu akasema mchoyo maisha yake ni mafupi. Sijui kwa nini Yesu alisema hili neno. Akasema njia ya mchoyo ni fupi, hana uhai ndani yake. Maana yake ukijilimbikizia, Mungu anavichukua, atakunyang'anya. Ninakumbuka siku hiyo, siku moja sitasahau, tukiwa Upata, nilikuwa na kiongozi wangu mmoja wa USCF chuoni. Kabisa tumeenda kanisani. Kumbe kila mmoja amepanga sadaka yake. Alafu baadaye tulikuwa tunaenda kwenye joint mass. Tukitoka kanisani tunaenda kwenye joint mass, tunakutana shule nyingi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ametenga cha kwake kwamba tukifika joint mass kule ni wakati wa kula na nini, wa kufurahi. Kwa hiyo tumeingia kanisani pale, sadaka zimetolewa. Mwisho wa ibada mchungaji akasema, jamani, tuna shida ya kinanda. Kinanda hapa mlisikia kinasumbua. Tunaomba kila mtu akiguswa kwa moyo wa kupenda basi atoe sadaka yake. Bwana, uamini usiamini, ule mfuko wenye ile ambayo tunaenda kujivinjari, tumeweka na ufunguo ili ukiingiza, ukichubuka unasikia huku kuna ufunguo. Sijui unanielewa. Yaani nasema hivyo kwa sababu kuna msharika mmoja alinishuhudia mahali miezi miwili iliyopita, akaniambia, mchungaji, mimi nilikuwa nimeweka ufunguo wa gari na ila yangu ili nikitoka hapo niende nikajisasambue. Ili nikiingiza mkono ule ufunguo wa gari uniumize, nisipaguse pale, zile sadaka ziko upande huu na zingine nimeziweka kwenye kitabu, kwa hiyo zinatoka. Kwa hiyo ameshajua. Watu wakaja pale, mchungaji akasema, lakini kuna watu hawajatoa na wanatamani kutoa ila wanasita. Njooni. Kila mtu ameinama chini. Mimi namuona mwenzangu anateseka, anahangaika, anaweka mkono mfukoni. Mchungaji akasema tena, nikamwambia, bwana, wewe unahangaika kama unao si uende. Akasema, bwana, nimeshamaliza sadaka zote. Akaniambia, wewe huna? Nikamwambia, mimi hapa sita. Na mimi nikasema sita. Basi mchungaji akasikiza tena. Akasema, basi mchungaji akaanzisha wimbo wa kusifu. Kumbe mchungaji sijui ni Mungu alimuongoza kwa kweli. Tukaimba wimbo wa kusifu, tukachangamka, tumekaa. Akasema, jamani, wakati tunaimba wimbo, Mungu akikugusa uje. Tumeimba, mzee wa kanisa mmoja akapita na kapu. Huyo mimi nikatumbukiza, nikaweka. Kwani hata akili ipo tena? Yaani Mungu ameshapita na akili yake wote. Tumetoka basi pale, ibada imeisha, tunafika pale mbele. Sasa tu mahindi yale hivi hamna. Hivi nilidondosha, nikamwambia inawezekana pale wakati unahangaika ulidondosha. Akaambia, wewe hauna? Na mimi sinajivunia, najua zipo. Naweka. Hamna. Nakuta funguo mtu. Naweka funguo. Funguo wa tranka. Naweka, nakutana na funguo wa tranka. Natoa. Nikatoa mifuko yote huku na huku. Hamna. Akasema, Mungu ametupitia. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, uwe wakili mwaminifu. Mungu asikupitie. Katika kitabu cha Malaki, angalia Mungu anatusema kwenye Malaki. Anasema, mmeniibia. Nimewapa kazi, nimewapa ardhi, nimewapa mashamba, nimewapa na mvua, mmevuna, mmeniibia. Sisi hao watu wanajibishana na Mungu na Mungu ile Malaki 3 yule mstari wa 7. Angalia wanabishana na Mungu, anasema tumekuibiaje? Mungu anawaambia, mmeniibia zaka. Nyumbani kwangu hamna chakula, manake injili haiendi. Mmeiba, ninyi ni wezi. Alafu anasema, nami nitawalaani. Angalia Mungu anachotamka pale. Anasema, tumeshindwa kuwa mawakili.
Tumeshindwa kuwa mawakili wa maisha yetu. Tumeshindwa kuwa mawakili katika vipaji, katika mali tulizopewa na Mungu, katika muda na injili ambayo yeye ametupa. Tumeshindwa kuwa mawakili. Wengi wameshindwa kuwa mawakili katika maisha yao. Wengi wameshindwa kuwa mawakili katika maisha yao. Maisha yao wameyaacha. Wengine wameamua hata kufika mahali wameamua kujikataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Wengi wameshindwa hata kuwa mawakili wa maisha yao, maisha ambayo Mungu amewazawadia. Wameshindwa kuwa mawakili wazuri katika roho, katika mwili na nafsi. Mwili wako ama maisha yako, yani wewe, ili uitwe Jioni, ili uitwe Priska, ili uitwe Ana. Ana sio mwili. Ana ameumbwa na vitu vitatu. Ameumbwa na ule udongo Mungu aliotengeneza. Ameumbwa na nafsi na roho. Sasa hivi vitatu watu wameshindwa kuwa mawakili waaminifu. Mwingine anajivunia, anasema ni mwili wangu, wala usiguse. Ngoja nikwambie, Yesu akauliza, ni nani awezaye hata kuongeza urefu wa mkono wake? Ni yupi? Tumeshindwa kuwa mawakili. Niliwaambia mahali fulani, yule ndugu alimchukua yule mzee, aliamua kuwa ende sana, anayetembea na fimbo, akaenda saloni ili aweze kushindana na vijana. Akaweka makeup za kutosha, akaweka na nyusi za kubandika, akaweka na nywele, akanyoa style ile ya wai. Malaika wanapita wanazurura. Akashangaa, bonge la eti Sam, katoto kabisa, lakini anatembea na kafimbo, hatua haziendi. Wakaamua kumchukua. Alipofika mbinguni anakutana na Petro. Petro anamwambia, yule mzee anamuuliza Petro, mbona umenichukua mapema hivi? Akamwambia, tulikuwa tunashangaa hichi ni kiumbe gani? Kina miaka 90 lakini yuko kama mtoto mdogo. Mbaya zaidi, anatembea na fimbo amejikunja. Kwa hiyo tunajiuliza, huku sisi hatukuumba vitu vya namna hii. Wakili wa mwili wako. Bwana asifiwe. Kuwa mwakili mwema wa mwili wako. Upende huo mwili. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Mungu. Upende, ulishe vizuri, uvike vizuri. Sasa kati unaenda kanisani umevaa dela. Na ofisini kweli unashikilia hivi ofisini, hata ifai. Hili sio dela, hili ni joo. Bwana asifiwe. Na lina mshipi, si ndio? Visha mwili wako vizuri. Sasa mpaka utangaze umaskini kwa kuonekana. Hata Yesu alisema, ufungapo hakikisha umejipaka mafuta, mdomo usipasuke, watu wasijue umefunga. Bwana asifiwe. Lisha roho yako vizuri. Roho yako unailisha nini? Nafsi yako unailisha nini? Asubuhi nikawaambia, sasa hivi nafsi zetu tunalisha vitu vya dakika vya sekunde 30. Kiingia TikTok, kiingia Instagram, tunataka vitu vya sekunde 30 tu. Chap chap. Sasa angalia sasa hivi maisha yalivyo. Hata kwenye utaratibu watu hawataki. Kwa sababu ameshailisha nafsi yake vitu vya sekunde 30. Mtoto akikaa darasani, ndani ya sekunde 30 usingizi ameupata. Ukikaa kanisani, ndani ya sekunde 30 chali umelala, na bahati mbaya unaweza kusikia generator linawaka chap chap. Mshtuo mwenzako mwambie sio kawasha generator. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa. Ifike mahali ukija kanisani uko tayari kuijaza roho, kuijaza nafsi, kwa sababu ukisinzia anapita. Yesu alisema ukisinzia anakuja anapanda nini? Magugu.
Alafu unashindwa kuwa wakili mwaminifu kama kile kibonzo, sijui ni kibonzo sijui ni ukweli. Yule shehe alikuwa amesinzia msikitini wakati mawaidha yanatolewa, alafu akaanzisha mchango, akasema wenye milioni 10 akainuka. Toa sasa milioni 10. Wakili wa muda, mwambie jirani yako uwe wakili wa muda. Simamia muda vizuri. Bwana asifiwe. Muda unaenda. Muda unaanza kuanzia sekunde ya kwanza. Muda unahesabu. Uwe ni muda wa kibiolojia, uwe ni muda wa Gregori, yani kalenda hii. Unahesabu. Biolojia inahesabu, kalenda inahesabu. Muda unaenda. Usipoteze muda. Muda ni mali, na Biblia inatuambia muda ni mali. Wengi wanauona, mwingine anaona nina nguvu, nina nini, anasema nitafanya tu kesho. Acha hiyo kesho. Hata Biblia inasema linalowezekana leo lifanyike leo. Hata Biblia inasema kama unaweza kumlipa mdeni wako leo, usisubiri kesho, mlipe leo. Wakili wa muda. Mtume Paulo anatuambia habari ya wakili wa vipaji. Tumepewa vipaji. Tumepewa vipaji kutoka 35 mstari wa 1 mpaka 5. Biblia inasema Mungu ametupa akili, ametujaza roho akili na vipawa vya kila aina. Hebu jiulize, vipawa vyako umevitumiaje kuwasaidia wengine? Vipawa vyako umevitumiaje kwa ajili ya injili ya Kristo? Vipawa ulivyopewa na ujuzi uliopewa umeutumiaje kuwasaidia familia? Umetumiaje vipawa hivyo kuongeza ubora wa maisha yako? Tunaitwa kuwa mawakili. Tumia kipawa ulichonacho, ongeza thamani ya maisha yako. Ongeza thamani ya maisha yako. Siku zote, na hili nawaambia vijana, na wataniaga hapa, vijana Mandazi Enterprises, sijaona mkichukua effort. Mna kipawa vizuri, mnatengeneza mandazi mazuri kabisa, lakini sijaona mkichukua effort ya kuboresha. Yaani natamani sijui niseme hapa, lakini mtanifuata mtao. Sijaona, lakini kuna mahali nimeenda tena kamtaa, niliongea tu siku ya kwanza, nimerudi hapo, nimekuta karanga zao wale mmoja wanawake wameziboresha mpaka kwenye kizifungashio, kiasi kwamba mtu yeyote mwenye suti, mwenye kaunda suti, mwenye nguo ya Royal Classic ananunua na ondoka nayo. Lakini sisi tumeweka, mwenyekiti wa vijana nisikie na kutia hasira, tumeweka kwenye mazingira ambayo mtu mwenye suti anaanza kutafakari, ninayapenda lakini hichi kifungashio sasa. Wakili wa vipaji. Na huko kwa vijana mpo watu ambao ni very smart kwenye kufikiri. Vijana, Bwana asifiwe. Kwani uongo? Huko hamna watu smart wa kufikiri? Wapo. Watumieni. Tengenezeni viwe bora. Natamani siku tunamaliza hii kuweka hapa, tunamwita baba askofu hapo, tunampa fungashio cha mandazi. Lakini sasa kale kamfuko tunampaje? Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Na walezi wa vijana mpo hapa. Sasa mimi nitaendelea kuhesabu. Nitaendelea kuhesabu. Walezi wa vijana mwasapoti. Kesho tunaweka mandazi yetu kwenye gazeti la Upendo. Hivyo amoni kitakuwa ni kitu cha tofauti. Wananunua kule Kilimanjaro, kule Singida wananunua gazeti la Upendo, wanaona Mandazi Enterprises vijana kipunguni B. Hayo makofi yanatosha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu, wapendwa, ninachozungumza hapa, tunazungumza habari ya uwakili wa vipawa ambavyo Mungu ametupa. Kumbe tukiviweka vizuri vinabadilisha historia ya maisha yetu. Kuna uwakili wa mali. Uwakili wa mali. Tunafuja mali. Mungu ametupa ardhi nzuri, lakini hatuzitumii. Ametupa vitu tunaviharibu. Tukishaona vimestawi, vimeongezeka kidogo, tunajisahau. Ukisoma Mathayo 25 aya ya 14 mpaka 30,
Yesu anatoa mfano wa mawakili watatu. Mawakili hawa watatu, kila mmoja alipewa. Na utaona katika mawakili watatu, kila mmoja alipewa kwa kiwango chake. Na hata sisi Mungu ametupa kwa kiwango ambacho anajua hicho utakiweza. Haleluya kanisa. Na ndipo ukitaka zaidi ya hicho kwa namna nyingine, ni lazima utatumia nguvu za giza. Aliwapa kwa kiwango chao. Kuna ambaye alipewa hiki na hiki na hiki, na huyu alipewa, mwingine alipewa 10, akaweza kuishi katika maisha ya 10 na maisha yake yakawa ya furaha, na akazidi kupewa baraka kwa sababu alikuwa wakili mwaminifu. Aliweza kuvisimamia na kuviongoza, kuviongeza, kuvistawisha na kuvitiisha. Hebu jiulize, nina miliki vingapi? Kunja hicho kidole. Kunja na mimi. Sasa utajijibu mwenyewe. Nina miliki vingapi? Ninatawala wapi? Nimeongezeka wapi? Na tunamaliza mwaka. Nimezalisha kipi? Kitu kipya. Sio kubadilisha makochi kuleta mengine ni kipya. Kuna kitu kipya kimezaliwa hapo ndani, hapo nyumbani, kwenye shamba lako. Unaweza kutiisha, yani ukavitiisha. Kuvitiisha, yani ukisimama, ukiwaambia ng'ombe nipe maziwa wanakupa. Ukiwaambia kuku mayai wanatoa. Umetiisha, unaweza kutiisha. Jiulize hayo. Ukiona vinasuasua, rudi mwambie Mungu ile Zaburi tuliyosoma. Mungu anasema mimi nitawarehemu. Rudi mwambie Mungu, naomba unisaidie, nimeshindwa kuwa wakili. Kwa sababu hata wakili mahakamani kule kwenye sheria pale anaweza kumwambia jaji, samahani mheshimiwa hakimu. Anaweza kumwambia samahani mheshimiwa jaji. Anaweza, na ile nguvu ya kutiisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Kutiisha ni kusikilizwa. Ukiwa wakili wa Bwana utakuwa na nguvu ya utiisho. Hawa mawakili watatu, 2 walifanya vyema. Yule mmoja alifikia akaficha chini ya uvungu. Angalia alichoambiwa. Ukisoma yale maneno, Yesu anasema maneno magumu, anasema mkamateni. Anasema uwa, yani futa historia yake isionekane. Mwambie jirani, andika historia yako. Kwa wakili wa Bwana. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, ili kuandika historia ya maisha, historia yako itakayoishi, itakayokutafsiri hapa duniani na mbele za Mungu, tafuta kuwa wakili mzuri katika mambo haya 4. Jambo la kwanza, tafuta kuwa wakili mzuri katika maisha yako. Kwa maana ya kuwa wakili mzuri kwa mwili wako, ya kuwa wakili mzuri kwa nafsi yako na kwa roho yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ya 19 mpaka ya 20. Ukiwa wakili mzuri katika maisha yako, utaandika historia njema. Utaandika historia njema katika ufalme wa Mungu na hata duniani. Lisha mwili wako vizuri. Biblia inasema na tujulikane sisi ni Wakristo. Sasa unaenda harusini, sahani imejaa ndi. Watu pembeni wanasema yule ni mtumishi wa ile NMB. NMB wale ni sahani hivi. Yaani unatafsirika kwa tafsiri ya sahani. Nashukuru sherehe zote nimeenda, sijasikia mtu akisema yule mshirika wa Kipunguni. Wanajua. Wakiona tule sahani imejaa wanakutafsiri. Hawakutafsiri kwani? Wanatafuta nafasi yako. Bwana asifiwe. Kuwa wakili mzuri.
Biblia inasema na watujue, tujulikane sisi tu watumishi wa nani? Wa Kristo. Wakujua wewe ni Mkristo, wakiyatizama maisha yako, wakitizama ustawi wako, wakitizama familia yako, wamuone Kristo ndani yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Uwe wakili mzuri. Jambo la pili, uwe wakili wa muda. Wakili wa muda. Efeso 5:15 mpaka 16 anatuambia tutunze wakati. Wakati ni muhimu sana, na siku moja tutajifunza kwenye hili eneo peke yake. Wakati ni muhimu sana. Biblia inasema kila saa ni mali ya Mungu. Kila saa. Itumie saa kuzalisha. Tumia muda wako kuzalisha. Kipawa ulichonacho kiingize kwenye matumizi ya muda, kitazalisha. Niliwaambia yule kijana aliwatolea ushuhuda. Sasa hivi yule niwaambia nilikutana naye hapo kwenye kuosha magari. Sasa hivi sio yule kijana ambaye nilikutana naye tena. Niliwaambia alianza kwenda hapo mazizini na wapi na kule. Na juzi nimeenda kunywa mahali supu nikiwa na mzee wangu wa kanisa. Nikiwa nimevaa zangu kepu na nini. Niko tu kiraia. Nimekaa pale nikamkuta anasubiria vyombo kuosha. Mzee wangu alipoondoka akaja akanisalimia. Akaniambia, mtumishi, unaendeleaje? Nikamwambia safi. Nikamwambia, umenijuaje? Akaniambia, nimekukumbuka sana tangu uliweka ile alama ndani mwangu. Hapa nasubiria nipate kazi, nikitoka hapa saa fulani ninaenda pale. Akaniambia, sio wapi huko juu kuna sehemu tena anaenda hapo kuosha vyombo. Na ni hizi na ni kubwa hizi. Yuko tofauti na yuko smart, tena amevaa official shati kama la katibu wetu wa baraza ambalo halina mistari, yani plain shirt na suruali yake nyeusi. Anaosha vyombo muda. Kwa hiyo ana muda wake. Na muda ule sijui mzee yule angekuwa angenikumbusha, sijui ilikuwa saa 3 nadhani. Kwa hiyo saa 4 alikuwa na ratiba sehemu nyingine, saa 5 ana ratiba sehemu nyingine. Anaingiza na ananiambia dao lake limepanda, sio tena 2,000 limeenda 5,000. Kwa sababu kwanza yuko smart, anafanya vitu smart na ana vifaa vyake vidodoki, visabuni. Kwa hiyo vyombo haviwi na mafuta na anafanya kwa muda. Sasa wewe piga kama kila lisali moja anachukua 5,000. Ameanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Ana shilingi ngapi kwa siku? Alafu wengine tunakaa kwenye baraza wenye mizaa. Zaburi anasema msikae barazani kwa wenye. Tunakaa barazani kwenye mizaa, tunatumia masaa 3 tunamjadili mtu ambaye anahangaikia maisha yake, ambaye hupewi hata mshahara. Mwambie jirani yako, kuwa wakili wa muda. Tumia muda wako kuzalisha kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Usione aibu. Mungu anatuita tuwe mawakili wake. Piga zip kwenye vazi la aibu, alafu lichome kabisa. Alafu vazi la ujasiri. Ninawashukuru Mungu aliyekuja kutoa shukrani. Watu wametumia neno la kuwapa ujasiri. Na Isaya anasema msiogope, niko nanyi mkiwa mawakili. Hebu na wengine waje jamani. Barikiwe sana mama. Yaani umekuwa wakili kwenye Injili. Piga makofi kwa ajili yako. Kwa sababu ukiwa na aibu utashindwa kuwa wakili. Funga, piga hapo, choma hilo vazi, piga kazi. Ukitoka ukija kanisani, mpendwa, Bwana asifiwe. Haijalishi jana umekukuta unaosha sufuria, lakini kanisani huko unamshukuru Mungu, maisha yanaenda, watoto wanasoma, kila kitu kinaenda sawa. Hebu piga makofi kwa Bwana. Mungu anasema na watakao kuwa waaminifu anawabariki. Haleluya kanisa. Mwambie jirani, kuwa wakili mwaminifu. Hilo ni jambo la pili. Waefeso 5:15-16 nasema wazi. Jambo la tatu, tafuta kuwa wakili wa mali, wakili mzuri wa mali na rasilimali.
Hapa Mungu anazungumzia habari ya fedha, ardhi, kazi. Ni vitu ambavyo vinakuza maisha yako, kwa sababu unaishi hapa duniani. Hapa haijalishi umeokoka hujaokoka, fedha inahitajika. Uko hapa duniani unahitaji fedha. Hatuendi nazo mbinguni, lakini tunazifanyaje? Hata Yesu alizihitaji, akamwambia Yuda mtunza hazina, tunza. Zilihitajika. Hata Yesu alijua hawa wanaonitumikia wanahitaji fedha. Alipowakuta wamevua samaki hamna kitu, aliwaambia twendeni kilindini nikawaonyeshe. Wakaenda wakavua, wakaenda kufanya biashara, familia zikasonga. Amen. Mungu anathamini hilo. Ndio maana anatuambia tuwe mawakili wazuri wa mali na rasilimali. Ndio maana kwenye Malaki 3:10 anatuasa. Malaki 3:10 anatuambia leteni zaka kamili. Hii sentensi ya kuleta zaka ni kujisubmiti kwa Mungu na kumwambia Mungu, nimekuwa wakili mwaminifu. Ulinipa shamba, nimelima mahindi, nimepata magunia 10, gunia moja ni la kwako, 9 ni ya kwangu. Sijui nimeeleweka. Mungu anasema leta zaka. Kitendo cha kutoa fungu la 10 ni kujidhihirisha mbele za Mungu kwamba Mungu, ulinipa watoto, umenipa familia, tumepata na riziki, tumepata na kipato. Kama ni 1,000, 100 ya Mungu, 900 ya nani? Mbona hapo hamsemi? 900 ya nani? Wewe na Mungu nani amechukua nyingi? Sasa kwa nini hiyo 100 utoi? Kwa hiyo wengi wezi. Na Mungu amesema sio mimi. Mungu amesema hapa sisi ni wezi. Hata mimi sijikatai. Lakini nimetubu asubuhi. Bwana asifiwe. Ukisoma Walawi 27 Mungu anasema nitoeni fungu la 10, alafu wale wengine wakala, anasema na waliokula kuna penalty ya sehemu ya 5. Yaani ngoja nikwambie, wewe umekula fungu la 10 la mwezi huu, kuna penalty sehemu ya 5. Kwa hiyo ukitoa mwezi ujao utakuwa utoe ile fungu la 10 na penalty ya mwezi uliopita. Usipotoa tena ukala na mwezi ile inaongezeka, inakuwa kama riba. Na mwisho wa siku Mungu anakukataa. Ndio hapa amesema kwenye Malaki, nani nitairuhusu laana juu yenu. Ndio unaanza kushangaa, wateja wanapotea, bidhaa zinaharibika, wezi wanakuja. Na yeye anasema ukileta nitazuia alaye. Anasema ukiwa wakili mwaminifu kwenye mali zako atazuia alaye. Anasema nitazuia yule alaye, nami nitakufungulia madirisha ya mbinguni, manake ataachilia baraka juu yako. Kuwa wakili mzuri wa rasilimali na mali Mungu alizokupa. Unapokuja kumshukuru Mungu, unamwambia nimekuja kujikabidhi. Eneo la 4, tafuta kuwa wakili mzuri katika injili na huduma za Mungu. Tafuta kuwa wakili mzuri katika eneo hili la injili na huduma. Shiriki kueneza habari njema za Kristo. Mathayo 28:19 mpaka 20 anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na huu ni uwakili. Tueneze injili. Hata wale waliowezesha mkutano wa injili hapa Usharikani walifanya uwakili mzuri sana. Wanaowezesha Mikaeli na watoto wanafanya uwakili mzuri sana. Na wewe fanya hili. Kuna baba mmoja alienda na watoto wake kwenye supermarket. Tunaweza tukachukulia mfano kama ile pale wanaita sio Mlimani City, ndo maarufu. Alienda na watoto wake, ilikuwa ni kipindi cha Christmas. Alipoingia, ameingia tu kwenye geti kubwa, akaenda kuingia kwenye karibia na mlango, na mtoto alikuwa amekaa nje, anataka kuingia. Kwa hiyo baba alipoingia na mtoto wake, na yule mtoto akaunga akaingia.
Wakati anahangaika yule mtoto tu alijiona kwamba afanane na wale, akaamua kujitenga. Kwa hiyo akawa amekaa mahali amesimama. Na watu wanapita wanamulia watoto wao wanaondoka. Yule baba wakati anatoka nje, akamwona yule mtoto tena. Akatoka na wanae. Alipofika kwenye gari, akarudi. Wakati anarudi watoto wake naye wakamfuata, akarudi nao. Aliporudi, yani yule moyo wake unamuuma kwa sababu yule mtoto alimwona hana chochote. Na ni kipindi cha Christmas. Basi yule baba akaenda na watoto wake tena, akachukua kitu kizuri tu. Kizuri, zawadi nzuri. Alipotoka, amekuja akamkuta yule mtoto, akampa. Yule mtoto alipopewa, kwanza aliogopa, alafu akamtizama, akamuuliza, "Kwani wewe ni Mungu?" Yule baba akasema, "Hapana." "Kwani unaitwa nani?" "Mimi naitwa John." "Unanidanganya, wewe ni Mungu." Akamwambia, "Kwa nini unasema Mungu?" Akasema, "Mungu ndio anayewapa watu. Na nimesikia watu wakisema Mungu amenipa." Yule baba hakutegemea kusikia yale maneno. Na yule mtoto akamwambia, "Basi Mungu akubariki kama wewe sio Mungu." Ndugu yangu, uwakili wako katika kuhudumia wengine unaweza ukakupa baraka mahali ambapo umeingia bila baraka, ukatoka na baraka. Ninarudia, uwakili wako utakaofanya kwa kugusa maisha ya wengine. Kama uliingia hujabarikiwa, tegemea utatoka na baraka. Yule baba aliingia supermarket, hamna aliyembariki. Sijui unanielewa. Ameingia supermarket, hakuna aliyemwambia baba barikiwa wala nini. Lakini anatoka, mtoto anamwambia, tena anamwambia wewe ni Mungu. Alafu anamwambia Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu baba, na Mungu ni mwema, amemuita. Nilikuwa namfahamu kabisa, na nilipa ushuhuda mtoto wake. Mungu ni mwema, amemuita. Alikuwa na mtoto ambaye amelazwa Muhimbili. Na mtoto huyu alikuwa, hii inaitwa nini sijui ni ventricle, left ventricle, inaitwa nini? Madaktari mnisaidie. Kwenye moyo pale kuna left ventricle na right. Sasa ile left ilikuwa imejaa nyama. Yaani moyo wake una shida, ile chemba ya juu ya kushoto imejaa nyama. Haina uwazi. Sijui umeelewa. Anasema alipotoka nje ameingia kwenye gari, yule baba ananiambia, "Mchungaji, nilipigiwa simu Muhimbili. Madaktari wamempima mtoto, alienda na mama na babu yake. Wamempima mtoto, ile ventricle imefunguka." Yaani hawakufanya operation, wamempima tena, wanaona uwazi imefunguka. Kwa hiyo damu inaingia na kutoka. Yaani kama ni historia na ni kitu cha ajabu. Ngoja nikwambie, kuna watu wana hiyo shida, wanapewa dawa na havifunguki. Havifunguki kabisa. Lakini huyu mtoto ilifunguka, moyo ukawa na akawa nomo kabisa. Lakini alipewa baraka na mtoto kwa sababu ya uwakili wake. Alikuwa wakili wa maisha ya wengine. Alikuwa wakili wa kuhudumia wengine. Mwambie jirani yako, siwe mchoyo. Kutoa ni uwakili. Alafu muulize maisha yako ya uwakili ikoje? Na Mungu alibariki neno lake.